Habari? Nzuri. Basi. Bibi, mbona uko hapa? Na umekuja kufuata nini hapa? Unaniuliza kwa nini niko hapa? Na nimekuja kufuata nini hapa? Tuulizane mimi na wewe tumekuja kufanya nini hapa kwa sababu ninaamini kabisa hapa sio kwangu wala sio kwako. Wewe ni mtu wangu unajua. Mimi na wewe tutafanya vitu vingi. Umeshaelewa? Na mimi kukuuliza sijakuuliza kwa ubaya. Nashangaa huko haya mazingira. Alafu kingine, kwani kuna mimi na wewe tuna ugomvi? Ungeniuliza kwa wema, usingeniuliza kwa nini nimekuja kufuata nini hapa. Wakati unajua kabisa hapa sio kwangu wala sio kwako. Tena mimi niko hapa kwa ajili yako na sina muda wa kujielezea kwako kwamba nimekuja kufuata nini au nimekuja kutafuta nini. Mimi naondoka. Tunakimbia madeni, maisha kweli hatuna pe. Tupona wakija wageni, ama mgeni asing'ate. Kitu nilichojifunza kwenye maisha kweli, tusiishi kwa kukariri. Wapo mafuka la matajiri wenginewe, ibadani upande wa pili. Nasikia siku hizi mapenzi yanamiliki ya distance, wasafiri wanasubiri. Pia wapo wale wanopenda wapendwi, mapenzi kitendawili. Lafu kirudi mtani, tasikia heti na TV ndani. Binadamu anajita shetani, wanusoka jera na rofia ndani. Baba nakongea sigara kwa mtoto, kwa kweli changamoto. Maisha kweli, nakosha sheli. Yule kamaliza shule ni msutu, anaokota makopo. Ndugu yangu we. Vipi? Unatembea tena una uhuru bala. Hata mimi nisikopoa sina jambo na sina uhuru hivi. Hebu sikilia, wewe unajua unaongea kisengele nyuma sawa? Yaani wewe kuna vitu unaonekana unavijua lakini hutaki kuniambia, funguka basi niambie. Yaani kuna issue gani yani? Issue gani? Unajifanya ujielewe au ujitambue? Wewe unajua kitu ulichokifanya katika wiki mbili hizi zote? Ulomkathirisha Mungu mpaka serikali kwa ujumla. Hebu kumbuka ndugu yangu. Tatizo. Ndugu yangu umebaka. Nimebaka. Mimi nimembaka nani sasa? Umembaka D7. D7. Mume wangu huyo. Oh. Mume wangu utanichosha sasa. Yaani nyumbani simu, kazini simu. Na mimi si ndio nimeiacha hiyo simu. Wewe ni muhimu kuliko hata hii simu. Kweli. Kweli kabisa. Sawa. Niambie mwanangu. Safi, umeshindaje? Salama mume wangu, za kazi. Kazi nzuri kabisa. Pole kipenzi. Nishapoa. Pole yako kwangu ni tiba kabisa. Wewe. Matoto. Kuna mgeni yote alikuja kuniulizia? Hakuna mume wangu. Kwani mna wageni siku hizi? Sijui. Tajuri yako. Unajua wakati ndo mama mwenye nyumba? Mume wangu, tenda kumtoa mtu kwake, umlete kwa sababu wewe mgeni wetu tu. Watakuja ukijisikia. Lakini tujazoea hivyo. Labda wana changamoto zao. Sawa. Haya, umpika nini leo? Leo nimepika wali na maharage. Lakini nilianza na wali. Maharage bado sijamalizia. Hata kwa maharage ya Mbeya dakika moja tutashaiva. Maji mara moja. Umefuata nini sasa hapa? Jamani, Kalma rafiki yangu, mimi nataka kuzungumza na wewe. Nisikilize. Kata kufukuzwa mtu hapa sasa hivi nakwambia shoga yangu. Naomba tu uende shoga yangu. Tutakuja kuongea huko. Sawa shoga yangu? Hatuwezi kuongea hata kidogo ndugu yangu, na mambo mengi ya kuzungumza. Nakwambia kukariki baba yupo, unafuata nini huku nini? Tunakimbia madeni, maisha kweli hatuna pe. Tupona wakija wageni, ama mgeni asing'ate. Kitu nilichojifunza kwenye maisha kweli,
tusishi kwa kukariri. Hebu ngoja kwanza, sikiliza. Hebu acha masiara, sawa? Mimi naona unavyoniambia ni masiara kabisa unaniletea. Mimi nakubaka wapi na wapi sasa? Kubaka wapi na wapi? Umembaka D7, alafu sasa kesi yako wewe imepelekewa cha mwisho. Upo? Kesi yako kwa wewe imehamishiwa cha mwisho. Na hii habari imetapakaa. Tena imetapakaa. Sio hapa duniani au ahera. Sasa ninavyokuambia, kesi ipo serikalini na hivyo upo chupu kupelekwa mahakamani. Hebu nisikilize, sawa? Yaani wewe unapoviongea au vielewi, yani huelewi unachokiongea ni kiufupi, sawa? Alafu haya mambo achana nao. Wewe unajua haya mambo hayakuhusu kabisa yani. Achana na hivyo vitu. Mimi sihusiki na chochote. Mimi ni ndugu yako. Jaribu basi hata kunisikiliza na mimi basi, sawa? Mambo yanihusu? Cha kwanza unashaniita mimi ndugu yako. Umeelewa? Uchokosea. Kwa hiyo mimi kama ndugu yako naweza kalivaa janga lako ndio langu mimi. Upo? Na kama ujui, saa hizi D7 kapeleka hospitali. Upo? Na akashapimwa. Anajulikana na ujauzito. Sasa vipimo vikija vikigundulika kama wewe ndio ulofanya hilo sasa ndugu yangu sijui utafanyaje. Sasa kipindi nasubiri ya malagi yako ambia maji mara moja sio gazeti mara moja na huo babu wako sio ni wali, sawa? Sio nakumbuka umesahau nini? Na siku hizi nakuwa nimesahau wewe. Mambo mengi mume wangu. Kale kama daketu kale kandoa kajuzi mume wangu. Umejua kunifurahisha leo. Kwa mwanzo nilijua umesahau, kumbe unanipenda. Mimi nakupenda sana. Nakupenda sana na watoto. Nafurahi kusikia hivyo. Sawa. Nakumbuka mume wangu. Nakusikiliza. Nataka nikuulize swali. Niulize. Hivi umesawishika na nini mpaka rafiki yako awe mke mwenza kwangu? Yaani umemwamini na nini? Umesawishika na nini? Unajua hivi vitu sio masiara tu. Swali zuri mume wangu. Mume wangu. Rafiki yangu nishakwambia na nijua. Afu sio leo tu wala jana. Toka muda. Kuna mjua vizuri. Rafiki yangu ana nidhamu, ana heshima, mtulivu. Yaani hana mambo mengi, sio mwanamke mwenye mambo mengi. Vile unavyoniona mimi mkeo. Na yeye ndio hivyo hivyo. Au nimekuangusha? Hujua kuniangusha. Unajua ndoa? Ya, najua na ndio maana niko kwenye ndoa. Sasa kinachokuja kukukuta ndugu yangu, mimi sipo. Sipo kabisa. Wewe kama unaita ubishi, unaita majibambo, utajijua mwenyewe. Wewe fanya tu uende. Kwa sababu ushaanza kunikataa, tukataane hivyo hivyo. Na sio lile kukutana nako uje hapa kwangu. Ndugu yangu mimi nakufukuza. Mimi hayo yote maisha yako wewe. Kwa utajua mwenyewe utajazaje. Kwa mimi saizi naondoka. Mimi nilichokuitia ni hicho tu, hakuna kitu chengine. Lakini mimi najua mpango mzima ni wa ndugu yangu. Nenda. Mimi siongee kitu chochote. Kwanza na safari saizi. Upo? Utanikumbuka baadaye. Karma. Yes dad. Nimekuita hapa nikuulize swali. Nimekuita kukuuliza swali. Na hiyo swali sitaki upindishe. Nataka unyoke unijibu kama nilivyokuuliza. Sawa. Unamjua Limu? Na kama unamjua vipi? Mnajuana vipi? Limu? Limu yupo baba. Sikiliza. Nilisema tangia mwanzo nataka unyoke. Unijibu kama nilivyokuuliza, usipinde. Sijaongelea Limu ya kuandikia barua stationery. Wewe upo lakini hajaingia.
Mume wangu hawezi kubadilika bwana, nakuahidi. Mnachelewaga bwana na nyinyi. Kweli nakwambia. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Nataka nikuagize. Uko tayari? Niko tayari mume wangu. Uko tayari? Niko tayari, ni hata sasa hivi kiniambia nenda, naenda. Sawa. Baina ya wewe, asali wangu wa moyo. Nakupenda wewe. Pamoja na rafiki yako na mimi hapa baba mjengo. Tukae watu hawa watatu. Sawa mume wangu. Mimi nipo tayari. Yaani hata ukiniambia sasa hivi. Toa mguu wako huko, nenda kamlete. Baba, sina cha kuchelewa. Naenda. Wewe, mbona kama maji yanaungua? Si maji mara moja au maji umeweka mara mbili? Ni kweli mume wangu, kama maharage vile nakuja. Haya. Hivi. Dunia inaenda mbio. Nimeongelea Limu ya mtu. Kijana anaitwa Limu, unamjua? Kama unazungumzia huyo Limu ambaye mimi namfahamu, ni yule kijana ambaye nilikwambia ataniletea barua. Halafu ajaja, ushamkumbuka? Sasa kama huyo kijana aliyotaka kuleta barua ndio huyo Limu, kipi kilichosababisha apotee muda wote akuleta hiyo barua? Na kipi kilichomrudisha sasa hivi? Sijui. Mimi sifahamu kwa kweli. Unataka tufanyeje kuhusu hilo? Mimi ndani mpaka dakika hii hata sijui. Kuhusu hilo swali, bado tu nikuachie mwenyewe. Okay, sawa. Naomba uondoke. Niende kule nyumbani. Hapana, bado sijamalizana na wewe. Kaa utulie, nitakuita tena. Sasa kuna vitu niko. We, usinipangie. Sawa. Haya, nenda. Sawa. Nenda. Mama. Umeliona pishi la mwanao? Mwisho. Mwenye unaona umepika. Futa limekolea. Nini? Hasa nini? Hii chumvi wewe uione. Hii chumvi yoni cha mwisho. Wewe nipe tu maua yangu. Chumvi kibao. Hata unajua bubu yako nani? Lakini no. Ni afadhali ya haya. Naona raha ya kufunza Kabisa. Kesa kupika sio kila wakati unakula tu hotelini. Kuna muda utakuwa mwenyewe ukae utengeneze kitu cha kukifua kabisa ambao unakula mwenyewe mwingine. Ukisubiri va hotelini kila siku utakuja utarejea tena kula vitu vya hotelini. Si kama ni vibaya, lakini kuna muda mwingine utakuwa mwenyewe unakuwa unatengeneza. Hapo kwenye nipika wali kwa sababu mwenyewe unapenda wali. Mimi nakula gadongo hapo. Nakwambia. Mwanangu sasa, niambie mama. Sasa mimi hapa nimekuja na shida yangu hii moja. Huu mguu nilikoutoa umefika mpaka hapa. Nataka naona leo nimekuja huko. Lengo la kuja huko, maana sasa hivi kule umenikimbia. Utakuja sana nyumbani. Sijakukimbia bana mama. Kukua tu. Aha. Umekuwa au kuna vitu ambavyo mwenyewe unavikimbia. Unaona ninakubana. Kama sasa uje kupanga. Mama wangu mimi bwana. Sasa kuna ubaya gani mimi
nitakuwa nimejisogeza tu kidogo pale kuja hapa. Sio najipima kama nimekomaa wewe. Haya. Niambieni sasa, shoga zangu. Kusema ukweli nikwambie, mimi shida yangu haitaki hata watu watatu. Mimi na wewe tu. Mimi mwenyewe shida yangu inatijua hata wawili, mimi na wewe tu. Kwa hiyo, naomba niwaulize jamani. Kwa hapa mmekuja pa kila mtu ana shida yake. Asa mbona mmekuja pamoja? Mtasikiza vipi sasa? Kusema kweli nataka kuongea na wewe tu. Sitaki hata mtu watatu. Mimi vile vile hivyo hivyo. Hebu nisikizeni kwanza. Sawa, mimi sijakataa. Kila mtu ana shida yake. Lakini kwa nini mmekuja wawili? Mimi nimekuja kwa muda wangu. Kila mtu kaja kivyake. Haya sawa. Kati nyinyi wote wawili hapa. Kuulize mwanangu. Niulize tu mama. Hivyo jinsi ulivyoisambui hivi. Nikuulize swali. Unamjua huyu sijui bibi nani huyu sijui D7 sijui. Unamjua? D7. Ni namjua. Unamjua? Namjua. Kwa mwita Sabra. Hivi nikuulize mwanangu. Yale nilikuwa nikiambiwa ukao unakataa. Nilikuwa nakwambia, bwana kuna 1, 2, 3. Ukaluka ukakataa ukana. Leo hii sasa nakuja kupata majibu. Hivi wanawake wote hujawaona mwanangu? Nilikuwa nikikwambia una makundi ya ajabu, unafanya vitu vya ajabu. Leo hii wewe jinsi ulivyo kwa kutembea na D7, lakini isitoshe umepatana ujauzito. Hapo nani atampisha mwenzie sasa? Mimi ndo niliwahi kufika lakini. Na kama nilivyowaambia, sasa hivi mimi natoka. Muda umeshatupa mkono. Nauliza tena mara mwisho jamani. Au kuna mtu ambaye anaweza kumpisha mwenzie akaleta shida yake? Sema mnanichanganya. Mbona mnanichanganya mnajua? Sasa mbona mpo kimya? Okay sawa. Natoa option moja. Kesho asubuhi saa 1. Atakayewahi kunipigia simu nitamsikiza shida zake. Sawa. Hapo sawa. Bibi mkubwa acha basi. Huyu D7 ametoka huko amekuja nyumbani kwako wewe kukuambia mimi ana huyo unamuita D7 D7 sijui nani. Wewe ndio utajuana naye. Amekuja nyumbani kwangu, amenieleza. Mama cha mwisho. Mwanao amenipa ujauzito. Nikasema, Nikasema kweli mwanangu kiwote. What? Jaona. Wewe una hazi ya kutembea na D7 wewe. Cha mwisho. Huko hakuja utembea na D7. Hapana mama, mimi sijatembea na D7. Ngoja nikwambie kitu kingine naweza nikakutoa hofu mama. Unajua yule mtoto ni mjanja sana. Ushaelewa? Anawezekana kwa ametengeneza mpango ili aje wewe akupige hela. Sasa najua wewe mamangu wewe mtu wa maokoto. Sijui ushanielewa bibi mkubwa. Sikiliza sasa. Huu mguu unaouona wewe amini. Twende kwa wazazi wake na D7. Hapana mama. Utaenda. Nisikilize mama. Yaani wewe unataka unisikilize sana na mimi kuliko yeye amekuja kwa mimi ndo mwanao, si ndio? Mimi ndo mtoto wako, jembe lako, si ndio? Acha kusikiliza upuuzi. Yule mtoto ni mpumbavu kumbe. Amepita nyumba zote mpaka amekuja nyumbani kwangu mimi na kunieleza haya. Tuseme hana akili. Unajua mimi ni mkubwa mzima. Nina akili zangu timamu. Nimesema utaenda. Kumbe ni mpumbavu yule. Nimesema utaenda. Ndio mwanangu.
Nini tena muda wote tulikaa huku hujasema unanikimbiza? Baba, mimi na shida. Shida ya nini? Kuna shida ya Mwanangu, umeanza. Ndio maana nimekuita binti kirungu wewe. Haya, hela ya nini tena? Baba, mimi simu yangu ilidondoka chini, kwa hiyo kioo kimepasuka. Aha. Nikatoa kile kingine. Shingapi? 30,000, 40,000, 50,000 kwa mbele. Subiri kwanza usije ukapanda zaidi. Kwa hiyo 30,000, 40,000, 50,000. Utafika lakini nikikuacha. Wewe, ngoja nikupe ulichoanza hiyo. Nakupa hiyo 30. Hiyo nyingine unasema mimi sina. Kama jimu mkatae kichundi mtu neshinae kulogele nandi maisha kweli. Hela hii hamna. Maana hii hela naenda kulipa ada hiyo. Ada yako. Tunajazana kama fishi feli. Haya, shika hiyo 30 yako. Asante. Si tumemaliza? Ila baba. Tunakimbia madeni, maisha kweli hatuna pe. Tupona wakija wageni, ama mgeni asing'ate. Kitu nilichojifunza kwenye maisha kweli, tusiishi kwa kukariri. Kupu mafuka la matajiri wenginewe, ibadani upande wa pili. Nasikia siku hizi mapenzi yanamiliki ya distance, wasafiri wanasubiri. Pia wapo wale wanopenda wapendwi, mapenzi kitendawili. Lafu kirudi mtani, tasikia heti na TV ndani. Binadamu anajita shetani, wanusoka jera na rofia ndani. Baba nakongea sigara kwa mtoto, kwa kweli changamoto. Maisha kweli nakosha sheli. Yule kamaliza shule ni msutu, anaokota makopo. Yote heri, maisha kweli. Maisha kweli. Nono mwanzo, nilipoteleza. Najiongeza, najiongeza. Maisha kweli. Nono mwanzo, nilipoweza. Najipongeza, najipongeza. Maisha kweli, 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 maisha kweli. Kuna watu wanaiba ila pate pesa, na wazazi wanawapa pressure. Manunuzi makubwa kwenda kwa sadalili kushesha, pineo amekukwamisha. Mtoto kutembea na mkubwa sishangae, kama mtu kibora chanena. Ulezi penzi kama jimu mkatae, kichundi mtu neshinae. Ulogele nandi maisha kweli, wanajikilimu wa ukweli. Skanitwa tuliza na leli, tunajazana kama fishi feli. Lafu kirudi mtani, tasikia heti na TV ndani. Binadamu anajita shetani, wapo walotoka jera na rofia ndani. Baba nakongea sigara kwa mtoto, kwa kweli changamoto. Maisha kweli nakosha sheli. Yule kamaliza shule ni msutu, anaokota makopo. Yote heri, maisha kweli. Maisha kweli. Nono mwanzo, nilipoteleza. Najiongeza, najiongeza. Maisha kweli. Nono mwanzo, nilipoweza. Najipongeza, najipongeza. Maisha kweli.
maisha kweli. Oh yeah. Maisha kweli, maisha kweli, maisha kweli. Maisha kweli. Maisha kweli. Maisha kweli. Maisha kweli.